Naam, karibu sana mtazamaji wa channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Bado nipo katika kituo cha mapumziko cha usharika wa Mwakaleli ambacho kiko ndani ya eneo la usharika wa Mwakaleli, mahala ambako jana nilizungumza kwamba pia wanatoa nafasi kwa maana kama chuo wanafundisha mambo ya kompyuta, useremala pamoja na ushonaji. Kwa hiyo mazingira haya ni mazuri kwa ajili ya kupumzika, kurelax, kupunguza maumivu, kupunguza stress na vitu kama hivyo. Ni mazingira mazuri sana. Kama unavyoona haya ni madarasa, lakini pia katika eneo hili pia la chuo kuna vyumba vya kulala. Maneno vizuri. Wana ambao wanataka pumziki, ni eneo kubwa kama unavyoona kibichi cha yani haijai kukauka, iko hivyo hivi mwanzo mwisho. Unaona ujani haujai kuisha katika hiki kituo cha mapumziko kilichopo usharika wa Mwakaleli, ambapo pia katika eneo hili wanatoa huduma za watu kufanya mikutano, watoa huduma za watu kufanya semina, kwa sababu kuna ukumbi mzuri sana katika hiki chuo. Lakini kama unavyoona hani madarasa ambapo yana floor ambapo unaona yes, kuna madarasa yanaonekana vizuri kabisa ambapo unaweza kaenda pale. Lakini pia wale ambao wanataka kujua kuna floor ya kwanza na pili, yani ukishafika pale mtazamaji wangu una enjoy. By the way, unajua mimi nimeenjoy, hakuna kitu ambacho nimefurahi katika siku kama hii kutembelea usharika wa Mwakaleli, hususan kituo cha mapumziko. Mtazamaji wangu, kikweli ukifika mahali hapa ni pazuri sana. Yeye una enjoy, unajua kuna mahali unafika unaanza kuwaza sio itakuaje. Angalia mazingira yalivyo, yana mandhari bora kabisa, yana ubora ambao unatakiwa, yanakidhi viwango. Mazingira ni mazuri, yani sio nitumie lugha nyepesi uweze kunielewa mtazamaji wangu, wache ya YouTube muone kwa jina Manyanya Zakaria. Kwa hiyo kama unataka kumsomesha mtoto wako kuhusu kompyuta, unataka kumpeleke labda swala ya cherehani, vitu vingine, of course anakaribisha. Unataka upumzike, una mawazo yamekuzidi, vitu haviendi, fika katika kituo hiki. Leo tunakusogezea uweze kukitizama namna kilivyo, onana madarasa alivyo, kuna mambo mengi ambayo yamo. Mtazamaji wangu, sitaji kuongea sana. Ebu enjoy, tazama kile basi ambacho kipo hapa ili uweze kufurahia mandhari ya kituo cha mapumziko cha Mwakaleli ambacho kinapatikana ndani ya usharika wa Mwakaleli. So jana sikusogezea vizuri madarasa na mazingira mengine. Hebu leo shuhudia namna ambavyo mazingira hivyo. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, twende sawa.
mtazamaji, hapa kama ambavyo unamuona Askofu Geoffrey Mwakihaba kwa mbali kwa mpumzika hapa anaonekana. Lakini pia kuna mazingira mazuri kwa ajili ya kupaki magari, usafiri. Kwa kituo hiki cha Mwakaleri ni moja ya kituo muhimu sana mtazamaji wangu, ambacho ukifika uwezi kujuta kamwe. Hapa ndo unapumzika, yani hamna shida na hakuna baridi ila ambayo unaifikiria. Hapa ni mahali pa ukumbi, pia unaweza kufanya chochote. Lakini pia mazingira ni mazuri na yanaruhusu kufanya jambo lolote ambalo utakulifanya, maana unataka upumzike. Ndio maana kaita kituo cha mapumziko cha Mwakaleri, ambacho kilijengwa mnamo mwaka 1894 na watu kutoka Ujerumani. Ni cha kanisa la KKT, usharika wa Mwakaleri, 1893, kina miaka zaidi ya 128. Sasa kipo kituo hiki, hapa ni ukumbi unavyoona. Una jambo lolote utakufanya, basi uweze ukafanya mtazamaji wako. Kwa hiyo bado niko hapa kusogezea yale basi ambayo yapo mtazamaji.